Bana, hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Na hii ya leo kuna uwezekano labda utakuwa umekutana nayo ama huja kutana nayo. Lakini yote 9-10 ni kwamba nitakutanisha nayo tu kivyovyote vile, au sio bana? Hii hapa inamhusu mzee baba hujulikana kama Emil Albert Rudolph Rattleband. Maarufu kama Emil Rattleband. Huyu ni mmoja kati ya watu maarufu sana kutokea kule Uholanzi, Netherland's. Alishaikuwa mwanasiasa, au sio bana? Alafu baadaye akaja kuingia kwenye masuala ya utangazaji. Ni mmoja kati ya TV personalities wenye majina makubwa na wenye umaarufu sana kule Uholanzi. Mzee baba alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 1949. Kwa sasa hivi atakuwa na umri miaka 73. Huyu jamaa kufikia kipindi hicho cha mwaka huo 2018 alikuwa amefikisha umri wa miaka 69. Sasa ilipofika Novemba ya mwaka huo 2018, unaambia kwamba jamaa alifungua kesi mahakamani akitaka umri wake urudishwe mpaka miaka 49. Yani alikuwa na hoji kwamba kama mtu anaruhusiwa kubadilisha jina kisheria, mtu anaruhusiwa kubadilisha pia jinsia, watu anaruhusiwa kubadilisha vitu vingi sana, inakuwaje yeye asiruhusiwe kubadilisha umri wake? Kwa maana kwamba alitaka umri wake ushushwe kwa miaka 20, kutoka miaka 69 mpaka miaka 49. Alikuwa anataka hilo lifanyike ili aweze kuendana sawa na wanawake wenye umri ambao upo chini ya miaka 49. Mzee baba alikuwa anataka kidogo aidende sana watoto wa kike ambao watakuwa na umri wa chini ya miaka hiyo. Sasa unaambia kwamba kesi hiyo ilifunguliwa katika mji ambao ulikata kama Anhem, lakini mahakama ilikuja ikatupilia mbali kesi hiyo Desemba ya mwaka huo 2018 na kumkatalia mbali huyu mzee baba kuweza kubadilisha umri wake. Anajulikana kama Emil Albert Rudolph Rattleband, atokelea zake kule Uholanzi. Nadhani kwamba kwa njia moja ama nyingine nitakuwa nimekustajabisha kwenye 411 za dunia, au sio? Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Cheza naye kila siku ya Mungu. Anajulikana kama Ramakei.